nionekane kuwa mwanaume, na kila mtu alikuwa anaona juhudi zangu za kujitahidi. Ukiacha badilika toka before mimi kuhusu muonekano nilisha exchange toka muda kwamba kuvaa mawigi sijui kufanya makeup sitofanya. Muonekano wangu niliacha toka muda hivyo hivyo kabla hata sijampata huyo konso. Nilikuwa naishi maisha yangu hivyo, lakini muonekano wangu ulikuwa wa kiume. Ukiniangalia huyu gentleman. Right. Yaani ukiniangalia gentleman, lakini ndio iko hivyo. Lakini muonekano wangu mtu huwezi kufikiria kwamba huyo mtu anafanya hayo mambo. Nilikuwa na ndevu kama unavyoona hivi. Right. Sawa. Muonekano wako uliweza ukaubadilisha, lakini of course sisi kama wa binadamu hatuwezi kumjaji mtu na muonekano. Lakini ulikuja pia ukatuaminisha kwamba mbali na muonekano inside mimi nimebadilika. Na unajua Jackie, ulivyowaonyesha watu kwamba umebadilika, uliwafanya mpaka watu wengine wawe proud kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza kubadilika. Na ni kwa sababu uliweza kusema kwamba kama hiki kitu kinawezekana, na wengine you made them proud kwamba tunaweza kubadilika. Sasa Jackie, swali la kizushi. Wewe kuonekana kwamba umerudi, huoni kwamba ina disappoint kila mtu? Tena mimi naomba nisiwafikirie watu wengine, nijifikirie mimi tu. Sawa? Mimi ulivyoniambia kwamba umebadilika, I was very happy and proud of you sana. Na nilikuona ni mtu wa tofauti sana. Kwa sababu hata kama wahaini by then walikuwa wanasema mimi nilikuforce, lakini we mwenyewe unajua sikukwambia. Ilitokea tu wewe mwenyewe. Lakini sasa kama kitu kimetokea, inakuwaje sasa umefarakana kidogo na Konso? Umerudi Juzi. Sawa? Unajua kidogo mimi unajua, na mi Jackie, you're one of my favorite person. Nakupenda kwa sababu una heshima, nakupenda kwa sababu una misimamo. Lakini kwa hili kwenye kurudi, I don't know, kwa sababu wewe umeniambia unataka kuwa huru, unataka kurudi uwe huru. Kwani wewe ulivyokuwa na Konso ulikuwa hauko huru? Ulivyoamua kutoka kwenye ushoga ulikuwa hauko huru? Kitu gani? Au ina maana ulikuwa unatudanganya hauko huru? Yaani kwanza ngoja nikuulize. Huyu jamaa mwenye sura kama Shavira Kuma ni nani? Mbona Mashavira Kuma? Kwa nini huyu jamaa ana sura mbovu sana? Yaani ni nini hiki? Huyu ndo bwana wako Jackie? Mtoe hapo. Mtoe hapo, usimweke hapo. Kwa nini simweke? Huyu ndo kamtoa Konso kwenye Konso haja aniambie huyu jamaa kama alishawahi kumuona ndani ya nyumba. Hajawahi kumuona. Huyu jamaa ni nani? Ni mpenzi wangu. Huyu jamaa ndo anakufira wewe sasa hivi. Ndo mpenzi wangu. Hajawahi kunifira. Sasa Jackie, toka umeachana na Konso umeshafiro? Sijafiro. You're serious? Uko sure? Sijafiro mpaka mkundu unaniuma, umebana. Sicheki kama ni mazuri. Sema wewe unanichekesha. Mimi ndio mimi ndio nilivyo. Mimi ndio kaongea serious, wewe ukacheka. Lakini sinajua ninaongelea ukweli. Sawa. Lakini Jackie, mimi nikuombe, yani nikuombe kama hujafirwa, please usipeleke huo mkundu sehemu. I don't know nitakufanyaje. Yani I would rather nikukimbize sijui wapi, nikubebe kwenye machela. Ngoja nikwambie kitu mali. Kwani haina haja ya kusema utakuwa huru na nini? Yani huru, nataka kuwa huru with what Jackie? Mimi yani Jackie, ngoja nikuulize, ina maana Jackie nguvu zote nilizoziweka hivi unajua, kwani unafikiri mimi ninavyosema nimetumia milioni 10 kwenye harusi yenu unafikiri natania? Si unajua stani? No, mimi sisemi kama unatania mami, ila ni si unajua kabisa imetumika. Kweli imetumika. Na mimi kukupeleka vacation Zanzibar ilikuwa nikusahaulishe na vitu vingine. Hebu niambie Jackie, be honest Jackie, I'm not laughing. Kama hujapeleka huo mkundu kufirwa na huyu malaya huyu usimtaki. Mimi usimtaki. I don't want this boy. Mami, ngoja nikwambie kitu. Unajua nikwambie kitu mami. Mimi naongea ukweli siku zote. Mimi ni mkweli. Jamani, mimi naambia tu ukweli. Mimi ni mkweli na siwezi kudanganya.
Huyo ni mpenzi wangu lakini sijawahi kulala naye. Sasa okay, mpenzi wako wewe ndio unafira au umerudi kwenda wewe kufirwa wewe? Umesema mkundu unakuuma. Lakini Jackie uliniambia kuna vitu unafuatilia ili mkundu, kwani ngoja kwanza Jackie naomba nikuulize. Kwani mkiwa mmetoka kwenye ushoga, mkundu unakuwa unafanyaje? Ili ni mimi I don't mind kutoa hela ili wakufokonyoe ndulifili udhuri, si zinaponaga? Ndio zinazokusumbua. Kitu gani kinakusumbua? Do I say? Yaani kwa hivi, mimi sio kama labda siwe, unajua kwamba kitu mami, unaposikia mtu alikuwa shoga. Alafu akaenda kaa shoga. Akaja kuacha ushoga. Right. Yeah. Kwanza kabisa atapata shida sana kwa muda mrefu sana. Right. Shida which ndio shida unayoipata wewe sasa hivi, si ndio? Mimi sasa hivi sipate shida. Mimi niko sawa. Sipate shida. Tuendelee, hebu niambie ukweli. Mimi nitakuuliza maswali yangu ya maana sasa hivi. Watu wote wanajua. Twende, umesema unapata shida. Wasenge unapata shida gani? Mwanzoni yani ukishajifanya kama wewe ndio yani umekata hata kama utufanye kama hata 1 week. Uja sex. Unajisikia kwanza kuna vitu fulani vinakukuta. Kwa mfano mkundu unabana. Mkundu unabana, alafu mkundu pia unatekenya. Unataka kufanywa shengesha. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu gani? Mkundu pia unakuwa unawasha. Kwa hiyo ile husababisha kipele fulani kwenye matako kwa juu, vile vipele vinakuwa vinawasha kwa muda mrefu, unajikuna ni vitamu. Yaani kujikuna unasikia raha muda mwingi mpaka unasinzia, vipele fulani hivi. Yaani kwa wale wasenge wananielewa ambao walishakata wiki moja bila kufeel. Hiyo ni automatical ya wewe msenge kukaa na kuongelea kuhusu nyuma, kuhusu kuwashawasha na kukutekenya. Kwa hiyo baada ya hapo au la unaweza ukapata madhara ya kuwa sonona. Yaani sonona kwamba kwenye like ukija unasema bwana jamani mimi ndio hivyo, wewe unajikaza unacheka, hongera sana Jackie. Lakini unaweza ukakaa sehemu muda fulani ukiwa mwenyewe unaweza ukafeel kwamba vipi tena inakuaje? Mbona kama mimi namna gani vipi? Sifanyi kitu ambacho labda kiko huru kwenye maisha yangu kama vile unajua yaani unajua yule ndio iko hivyo. Mimi nilijitoa sana na wengi waliona jizewei nilipokuwa najitoa na ninapambana ili nizidi kwenda mbele nisonge, na nilikuwa namshukuru Mungu. Kwa kweli niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, Mungu ananisikia. Nilikuwa najikaza kweli kweli, nilikuwa na kaza kweli kweli. Yaani jamani Mungu mwenyewe ananishuhudia. Baada ya muda fulani ulienda, mimi niongee tu kweli. Mimi Konso baada ya kutoa tu mimba yangu kweli mimi nilishatoa kila kitu chake kuhusu kwenye moyo wangu. Nilitoa mambo yake yote, nikakubali kuishi maisha yangu. Na kwanza kabla ya kuishi maisha yangu ambayo sasa hivi niko na nuru, umeona uso wangu ulivyokuwa? Uso wangu una nuru. Wewe angalia tu vizuri. Kwa sababu mnanijua, angalia uso wangu una nuru. Nilikuwa na mashimo mengi mijajambe humu, nilikuwa nimekonda sana. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nimechoka mbaya, sieleweki, hata kuoga kwangu kwa shughuli. Mpaka nilikuwa natimuliwa na Abdul nikaoge. Nilikuwa sijielewi. Nilipitia shida sana. Baada ya muda mrefu nikakaa nikafikiria nikawazua nikasema, kwanza nilifikiria kwanza hivi nikija kwenye like ya watu leo nikaanza kuambia watu kwamba eti Jackie Donna mimi leo nimekuja tena nimefanya swini nimerudi tena kwenye usenge wangu naendelea kufeel bwana nifanye maisha yangu. Itakuwaje? Watu watanifikiria sababu kuna wengine ambao walipokea ili swala vizuri na wakaisikia raha wakaenjoy kwamba Jackie hivi na hivi, na mimi pia nilikuwa mfano kwa wenzangu wengine ambao labda wangehisi kwamba hawezi kubadilika maisha yao mengine wakaja kubadilika kupitia mimi kwa mfano wangu mimi. Mimi niongee tu kweli. Kuna magei ambao jamani, wapo magei wanatamani kuoa lakini shengesha ambalo mimi nimekutana nalo hawatamani kuoa. Nisiongee tu uongo wala unafiki. Wako hapo chini. Na wengine pia sijui wako hapo lakini ndio iko hivyo. Hawataki. Mimi nilijitoa ukweli na ukweli siwezi kuwadanganya, nilikubali kabisa mimi sio chizi eti nikae nikubali kufanya kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu nilikuwa najua naweza. Kama mbo yangu ilikuwa ilindi, ikaenda ikadinda kwa mwanamke, nikamtomba kuma yake, akakojoa nikakojoa, nikatomba kuma. Si niliweza mpaka hapo? Au sikuweza? Niliweza. Nikiachana na mambo mengine yote, lakini niliweza. Kila ninapotaka kuma, ninapotaka mboo, nilikuwa nampa kwa wakati. Mungu akajalia, akatenda miujiza yake, maskini ya Mungu, hatukuchua, yani ndoa ilikuwa ina baraka, yani ilikuwa na baraka in short. Ndoa ilikuwa yenye baraka na mafanikio mengi tu. Kwa sababu hatukuchukua hata miezi 4 tayari alishapata ujauzito, nikashangilia, nikasherekea,
na mimi ndo nilikuwa na mpaka nilikuwa sometimes nakaa naweza nikakaa, unajua mimi sijui na mawazo gani, nilikuwa na feel kwamba hivi nimekuja kupata mtoto wa kike maskini ya Mungu, hivi itakuwaje maskini, yani nikaa na feel kwamba dai say Mungu anijalie, nilikuwa mpaka naomba ili Mungu anijalie. Lakini mwisho wa siku kuna mtu ambaye ndio huyo ambaye nilikuwa namtegemea anitimizie ndoto zangu, kaenda kafanya mambo ya ajabu. Alafu hilo jambo alilolifanya ni jambo kubwa ambalo hata mbele ya serikali aliaffect hilo jambo, na kuna wengine pia hawezi wakaaffect, au mwanaume yeyote lijali hawezi akaaffect hayo mambo, hata kama iweje, hata kama ingekuwa mtu mwingine lijali ambaye amekamilika. It is not fair. Uko ndani kwa mume wako, ukaondoka kwa mume wako bila kumwambia, ukaenda sehemu nyingine huko, mimba ikatoka sijui ikaribika huko, uje sijui kuja visamvu, alafu tena urudi tena kwa mume wako. Mwanaume gani? Kuna mwanaume yuko chini hapo aniambie amemuoa mwanamke ndoa ya halali, akampa mimba mkeo na miezi miwili, mkeo akafunga vilago usiku, akaenda sijui wapi huko, alafu mimba ikatoka huko, akajirudisha tena nyumbani. Mwanaume gani? Kwa binafsi yangu nisingeweza na sijaweza na siwezi. Licha ya yote niliyapitia nyuma, kuumia nimeumia, lakini siwezi tena kuwa na huyo dada na sitaki, na ni bora niishi maisha yangu kama nilikuwa naishi zamani. Ila ni kwamba kuna baadhi ya vitu nimevipunguza kwenye mwili wangu, kama vile unakshi za baadhi ya urembo kwenye mwili wangu nimevipunguza, ila vingine vipo na nitavifanya. Na nilishasema kama kuna mtu yoyote kwenye hili swala, yoyote yule nimemkwaza na nimemkosea kwenye moyo wake kwa kitu ambacho nimekifanya, eti Jackie tena karudia kwenye mambo yake, naomba nisameheni. Sasa hivi nitaishi maisha yangu ya amani na furaha. Nitafanya kile ambacho ninakitaka kuishi kwenye maisha yangu. Kuhusu habari za wanawake, binafsi yangu sitaki hata kusikia. Napenda sana wanawake, ila simtaki mwanamke sijui wa kumuoa ndoa, labda wa kumtomba. Lakini sio sijui wa kumuoa ndoa, sijui kumuoa ndoa, sijui kufanya nini kwa mapenzi, sio nini, sitotaka. Ukitaka nikutombe au mwenyewe mwanamke nikimpenda, maana nikiwa nakuwa na majini ya kupenda wanawake siku hizi. Siku hizi na shida gani? Naweza nikakaa nikamtaka mwanamke nikamwambia na kuishi na nikamtongoza na kupenda. Kwa hiyo ninaweza nikafanya hivyo. Ila kuhusu sijui ndoa sio nini, niacheni niishi maisha yangu jamani. Nitafly sasa hivi, namshukuru Mungu. Na nuru zangu zimeonekana zipo. Mwili wangu huu unaonekana, kilo zangu zinaonekana, niko 10/10. Niko lele. Alafu sirudi nyuma kwa kimaisha, maisha yangu yanazidi kusonga mbele. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kwa wale watakasema nakuchukia, sikupendi wewe, nichukie tu ndugu yangu. Maisha haya tupo tunaishi duniani. Mungu yupo. Ukinichukia wewe, mwenzia atakuja hata nipenda. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndo ukweli wangu na sifiche. Na kuhusu huyo bwana ambaye umeonyesha hapa kwenye hiyo picha, sijawahi kulala naye, na mimi sijafila toka nimechana na Konso. Ila tu najishia maisha yangu, niko huko naenda huko na huko naenda hivi, niko hivyo, lakini sijafanya mapenzi toka nimechana na Konso, na huo ndo ukweli wangu. Ila kumfila mtu nilishawahi, kumfila msenge nilishawahi, na kumfila dada nilishawahi, ila sijawahi kutomba mkondo wangu. Mimi nimsema ukweli na huo ndo ukweli wangu. Mami, mbona uongei? Au unajiongelesha mwenyewe peke yangu? Kibomba anacheka. Mimi nimsema ukweli, siwezi kudanganya mimi. Mimi zamani kuna mtu alikuwa ananiambia hivi, kuna mtu fulani hivi simtaji kwa jina. Alikuwa ananiambia hivi, Jackie, yaani alikuwa serious. Jackie, nikwambie kitu. Ananiambia, Jackie, nikupe milioni 1. Unipe milioni 1 ya nini? Nikupe milioni 1 uache usenge. Nikamwambia nitakudanganya. Nikikupa milioni 1 yako mimi nitakudanganya. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa na hiyo milioni 1 yako, umetaka kunipa nipe, utaki sio shida zangu. Iko hivyo. Najua watu wengi wataumia sana, lakini ndio hivyo, nimeshaongea ukweli wangu. Mimi siwezi kuwa muongo. Nikaja kwenye like nikaja kudanganya hapa. Siwezi kuwa kudanganya, kuambia tu sio nini. Siwezi. Binafsi yangu mnanijua mimi, mtu mmoja mkweli imenyooka. Siwezi. Siwezi kabisa. Na kwa shoga yeyote kuacha ushoga ni ngumu sana. Shoga yeyote yule ambaye alishafila mkundu wake zaidi ya mara 10 au mara 18, 22, 92, 10. Kuacha ushoga ni mwiko. Utapitia changamoto nyingi, changamoto mpaka utaumwa. Kuna wakati nilikupigia simu rahisi nilikwambia naumwa, najisikia vibaya.
Unakumbuka? Nikasema sisemi huo ugonjwa. Unakumbuka? Mimi ndio ninajua napitia nini. Wasenge wengine ambao hawajui walikuwa wanajua napitia, ila mimi nilikuwa napitia kitu gani. Niliumwa sana sana. Lakini sikutaka kukuambia kwa sababu vitu vingine inabidi ujizuie. Vitu vingine ni fezea. Kwa sababu kwenye maisha huwezi kumwamini mtu wa 100% ukamwamini mtu kabisa. Haiwezekani. Lakini nilipitia shida sana, lakini nashukuru Mungu nimekaa sawa. Kwa hiyo mimi huo ndio ukweli wangu, mami. Siwezi nilivyokuwa nafanya nilivyokuwa nahangaika na harusi yako, nagombana na watu. Watanzania walichanga milioni 3. Mimi niliongeza kama milioni 9 hivyo 10, pamoja na nyumba na kila kitu. Mimi peke yangu nafikiri mkuu wa majeshi milioni 1. Mimi everything I think niliweka, wallahi Mungu shahidi, I think vitu vyako vyote vitumia almost milioni 10 na kitu 11. Lakini mama yangu alikuwa Tanzania. Kuna pesa ambazo zikiwa Tanzania namwambiaga mama watumie. Kwa mama ndo alikuwa anatuma pesa kwa bei. Yaki nilimtumia mama picha zako wewe na kwa mama yangu mzazi. Mimi katika watu ambao wananiambiaga nisibague watu kama nyinyi ni mama yangu. Na ndio maana wasibaguaje. Lakini mama nilivyomtumia akanifurahia sana. Cha kwanza Konso kubadilisha dini, my mom was very happy. Mimi napenda mama yangu kwa sababu ana support ninachokisupport. Nikimwambia this is what I want, wana support. Lakini mama yangu aliniambiaje? Una uhakika huyu kaacha? Kwa sababu mama amekaa huku muda mrefu Uingereza toka mwaka 2000. Toka mwaka 2000 mama amekaa Uingereza. Kwa hiyo na alikuwa anafuatilia sana kipindi cha Kim Kardashian mpaka yule baba yake Kim Wakamba alivyobadilika. Mama anamfuatilia, so he knows. Kwa mangu aliniuliza kitu, ananiambia message zake nazo. Ananiambia uko sure huyu naye msimamia kabadilika? Nikamwambia mama yangu huyu naye msimamia kabadilika. Sababu mimi siku zote Jackie, mtu nikisimamiaga kitu nakuwa nakisimamia kifua mbele. Ila nikwambie mimi nilikuwa sijawahi kujua kama wewe hizi ungerudi eti kwa sababu ya Konso, kwa sababu ya mimba, kwa sababu ya nini? Kwa sababu Jackie, I'm not happy. Hata kama pale mwanzo nilikuwa nacheka. Katika watu ambao wameumiza moyo, I don't know Watanzania wameumia kiasi gani. Lakini Jackie, mimi umendisappoint, umeniumiza. Sasa mimi nilikuwa nasikia Jackie karudi. Na Jackie nikwambie, Konso alikuwa analalamika. Na kuna vitu Konso hajavisema. Lakini naanza kumuelewa Konso, kuna vitu ulikuwa unafanya vinamfanya Konso afanye alichokifanya. Kwa sababu nakumbuka kuna muda ulisema ulikuwa umtombi. Almost wakati unaniambia unaumwa mkundu, ulikuwa mtombi almost mwezi. Konso alikuwa ananiambia, lakini mimi nilikuwa upande wako. Sio mwezi. Ananiambia mtu anakaa sitting room mpaka asubuhi anakuja kulala, una hamu na mume wako akushiki. Which is true. Ni vitu ambavyo mimi nilikuwa sitaki kushirikisha, lakini Konso aliniambia. Kwa hiyo kuna vitu Jackie unamlaumu Konso na sisi tunamlaumu Konso. Mimi kwa nini nilikuwa upande wa kumlaumu Konso? Because Jackie, sikutaka nipate hiki ambacho unanipa wewe. Nilikuwa na kuprotect wewe. Kwa nini nilikuwa na insist kwamba Jackie ataoa mke mwingine? Jackie atafanya hiki? Because niliamini kwamba hata Konso akiondoka, kwa sababu wewe ulishasema umetoka,
nikajua umetoka kihaki lai. Sio kusema umetoka alafu Konso katoa mimba. Sisi wote tunatoa mimba. Lakini ukute eti mabwana zetu wameenda kukufirwa kwa sababu mtu katoa mimba. Hapana. Mimi hata hivyo ulivyokuwa unasema sijui unataka kuwa huru. Jackie, ni vitu ambavyo wewe ulitakiwa kuniambia mimi. Lakini mpaka nilivyotumiwa picha ya mbwa huyu mwenye sura kama mkundu. Huyu. Ni maisha gani? Huyu mtu anakupa nini Jackie? Ni maisha gani? Huyu jamaa ana nini? Na pia wewe umerudi kwenye usenge ili unizalilishe mimi. Sawa? Unaonyesha the whole world kwamba tulichokionyesha. Mimi leo hii angekuwa Dayoni bado ni mpinzani wangu. Leo ningekuwa nachekwa na Dayoni. Namshukuru Mungu Dayoni is no longer my enemy. Hawa wengine hawa sio shida. Lakini Dayoni alitabiri. Na Jackie wengi walikutabiria kwamba hujaacha. Mimi I was on your side. Lakini kitu ambacho umekifanya, usiblame anyone because Dayoni alisema time will tell.